Yes, Master, you are my God.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kumsifu Mungu kwa dakika mbili. Kwa dakika tano amini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kuna mtu yuko tayari kumsifu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia kwamba kile kiumbe chenye pumzi kinafanya nini? Tuko mahali hapa ili tukaweze kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikaweze kuona makofi kwa Yesu, makofi ya juu. Thank you.